Karibu kwenye Football Fans Club, channel pekee hapo nchini Kenya inayoangazia tu maoni sio shabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Kama ni mara kwa kwanza kuitazama hii video, tafadhali subscribe, like, comment na tunakushukuru kwa kuitazama hii video. Manchester leo ni kama mezembea kidogo. Mchezo wake lakini umeona vipi? Mchezo wake tumecheza vizuri. Lakini si vizuri sana. Kama tungekuwa tumecheza vizuri tungetoka na ushindi. Our forward line hawajakuwa makini kwenye wakiona goli. Na hiyo ndiyo imetukosta hata tumeweza kutoka draw. Tuangalie kwenye midfield. Eriksen leo anacheza na anaaminika sana, anacheza mchezo. Anakuja kutolewa dakika za mwisho. Na Maina ametolewa mapema ambao wengi walidhani kwamba Eriksen ndio atatoka. Kutolewa kwake kwa maoni yako kulikuwa vipi? Kutolewa kwa Maino, naweza sema unaweza pata kocha aliona amechoka akaamua kumtoa. And then Eriksen kumtoa, alikuwa anaingiza McTominay ndiye aone kama ataweza kupata goli. Alipoingia amepata na mnashindwa sana kushikilia huo ushindi. Ukiangalia ushindi mali tumekosa kushikilia ni kwenye mkwaju wa penalty, wameweza kupata Sheffield Burnley ndio wakatufunga. Lakini kwa mechi Burnley pia wamecheza vizuri. Pia walikuwa na nafasi ya kufunga mingi lakini hawakuzitumia vizuri. Pia their striking force was not good enough. Tuangalie penalty. Kwa maoni yako ilikuwa ni penalty? Ndio, hiyo ni penalty. Juu ukiangalia Onana, mechi yake ya kwanza Premier League alifanya makosa the same. Akuweza ku being penalized juu ya foul. Amerudia hiyo makosa kwa hii na ikaangaliwa. Ikawa penalty. Casemiro kucheza defense. Unamshukulia vipi? Hatuna otherwise ingine. Lazima tucheze yule mwenye tunajua anaweza cheza hapo vizuri. Ukiangalia defending midfielder anaweza cheza pia center back vizuri. Na ukiangalia pia Casemiro amecheza vizuri center back. Kwa maoni yako unasema amecheza vizuri na mkutana timu kubwa tuseme kwa mfano kama Arsenal ambayo inabebea. Na mweke itakuwa vipi mchezo, kwa maoni yako unafikiria itakuwa vipi? Atacheza vizuri juu hapo ataweza kutumia experience. Hata pia hapa anatumia experience lakini huko unajua the players will know this is a big team. If we take any chances they will score. Watacheza vizuri. Atacheza vizuri kulingana venye yako juu lakini wakati ikifika wakati takuja kucheza na Arsenal unaweza pata one of center back is back. Yeye anaweza rudi kwake kama itakuwa atacheza shot hapo na najua na natumai atacheza vizuri juu nimeona game zenye amecheza vizuri. Tuangalie forward yenu Garnacho na Hojlund ambaye ni striker. Kwenye mchezo wao siku hizi uko vipi? Unasikianga kwa player kuna ile wakati unakuanga juu, kuna ile wakati utakuwa chini. Kama sasa hivi kwa striker wetu Garnacho and Rasmus, mechi yao imeenda chini kidogo. Sijasema ni wabaya lakini mechi yao imeenda chini. Anajua kuna wakati they will pick up. Their form has gone down but they are going to pick up their form. Okay, kwa matokeo mmeenda sara na timu ambayo ni kama inaenda ya championship. Unaweza sema vipi kuhusu kocha wenyu? Tanag na matumaini naye. Ni coach mzuri. Ukiangalia if he has the squad, he can play a really good game. Na ukiangalia pia venye anacheza, hata kama ana squad yake yote, bado anacheza mechi mzuri. Sasa anafaa apatue mechi, akipata squad yake ni squad yake yote itoke injury. Anaweza kuchezea mechi mzuri hata ya kucompete, kucheza champion, kucompete kwa vikombe. Okay, hebu mpe man of the match wako, sijui kama utapewa Onana, manake amesave sana. For me man of the match nampatia Maguire. Maguire huko nyuma amekuwa a really good player, amecheza vizuri. Yeye ndiye anampatia man of the match. Usikose kuponyeza kile kidude cha subscribe. Na ujue tunakupenda.